Shalom guys, mimi naitwa Jacqueline. Na mimi naitwa Justin. Pamoja sisi ni JJ Family. Ah, karibuni sana, tunawapenda kila itapo leo. Kwani kila video inaanza sema Nani mimi? Karibuni sana guys. Kwa sababu ninavyopenda kuongea hivyo. Guys, tunawakaribisha sana kwenye video hii ambayo ina surprise. Ina jambo jipya katika JJ Family. Kuna jambo ambalo tumewaza tuambie guys. Tunawapenda sana. Tukaona si vibaya tukiwa pamoja nanyi katika hili jambo. Ni jambo ambalo tumejaribu kulificha. Mnaona anapiga miayo kila video. Mnakumbuka niambia. So tukaona hili ni jambo ambalo tunahitaji tuambie guys. Ni jambo ambalo ni zuri, ni jambo jema. Na limekuwa na sisi kwa muda mrefu sasa. Tuanzie wapi? Kwanza kwa wale wageni, sisi ni JJ Family, mume na mke, Justin na Jacqueline. Tunaishi Tanzania, jijini Dar es Salaam. Tuna mtoto mmoja ambaye hivi karibuni pia tutamleta hapa JJ Family. Mmekuwa mkimuona guys, tunamzibaziba na nini, lakini atakuja. So video hii ni kwa ajili ya kuwapa surprise. Yeah. Ya kuleta jambo jipya katika hii channel. Katika familia. Unaweza ukaguess ni jambo gani, tuandikie kwenye sehemu ya comment. Kabla hujaangalia, usije ukafika mwisho wa video ndio unarudi na comment. Yaani sasa hivi kuwa mwaminifu. Comment hapo chini kwamba nahisi JJ Family mmenunua gari. Mmenunua kiwanja Mbande. So guys, ilikuwa ni mwezi wangapi? Mwaka jana, tuseme kama tarehe kama ya leo, tulipata mtoto, tukawamleta guys, tukawa taarifu, tukawaonyesha mambo mbalimbali. Japo tuliwapa taarifa ya vitu vilivyotokea baada ya mtoto kuzaliwa, tukamleta hapa, bado hatujamuonyesha sura yake, lakini mnafahamu kuna mtoto. Yeah. Kwa mambo mazuri mengi tumekuwa tukishiriki na ninyi, tukiwaambia, tukiwaelekeza kila kinachoendelea. Hivi karibuni pia tumekuwa na jambo jema ambalo limetokea kwenye familia. Tukaona si vibaya guys. Why? Tukasema tuselete kwa mbwembwe sana. Why to see walete guys? Unaweza kwa wewe ndio. Ndio nini? Ndio mvunje nazi. Amna. Waambie. Niambie. Okay guys. Unakupa kwa vedi guys. Mimi ni jasiri, naweza nikasema. Are you jasiri? Kwa sema tumia kamera ile kule. Bwana guys, sisi safari. Bwana guys, sisi surprise yetu ya leo. Ni guess what? Baba ataka kuharibu. Sambie siku nyingine. Leo tutaka tupige story na nyie bwana. Story gani? Uambiwa, wacha mambo story. Okay. Mbona usemi? Mama kijacho. Kama mnavyoona guys, tunatarajia mtoto mwingine. We expecting. Tunatarajia mtoto mwingine, na hii taarifa kwa kweli imekuwa na mambo mengi sana kwetu. Tulikuwa tunatafuta namna ya kuja kuambia, kuelekeza. Kwa kweli imetuchukua muda sana kuweza kutafuta namna ya kulileta hili jambo. Labda tuanzie mwanzo. Tulikuwa tumetoka mkoa, si ndio? Tumetoka mkoani. Actually mwezi wa 10 mimi nilikuwa Dar, ulikuwa Makambako. Baada ya hapo nikarudi, baadaye mwezi wa 11 tukarudi Dar, kwenye video nyingi watu mliona mpaka tunapohamia hapa. Baadaye kidogo tukapata kujua mbona kuna mabadiliko. Baada ya kujua kuna mabadiliko guys. Baada ya kufuatilia. Tuache tufanyeje? Tukasema tukaushe, siku ziende. Lakini siku zinazozidi kwenda, unajua wazo likishaingia moyoni. Tunasema hiki ndio kitu tunachokifikiria au sicho? Guys, haikuwa rahisi sana kuitafsiri hiyo moment, kwa sababu ukizingatia sasa hivi tuna mtoto pia. Ambaye bado anahitaji uangalizi mkubwa sana. Umeona? Kwa hiyo ilitubidi tuweze kukaa chini tuliprocess hilo jambo. Kwa kweli. So baada ya muda, kadri siku zinavyozidi kwenda, siku ikabidi hivi tulipima wenyewe, si ndio? Tukaona bado
tulipima. Majibu tukapata, ila basi tukaifanya tuti hatutaki. Tukapata majibu, lakini bado tukaona labda hivi vipimo vinadanganya. Lakini baada ya mule, enda hospitali, na kweli. Tuka confirm. Kwa guys, JJ Family inaongeza mtu mwingine. Kwa kweli imekuwa ni jani kubwa sana, kwa sababu ukizingatia yani haikuwa rahisi sana, kwa sababu kwanza sisi ni wazazi wapya, tunazidi kujifunza mambo mengi. Lakini wanasema mwalimu, yani muda ni mwalimu mzuri, experience is the good teacher. Kwa hiyo tunapozidi kupata experience ya mtoto tuliye naye, ikawa inatupa ideas kwamba kumbe tunapata mtu mwingine. Tukianza kufikiri ile process ambayo tulipitia nayo kwanza mpaka kufikia pale, kiukweli kabisa ni process ambayo tuko tunaitafakari sana. Lakini tunapozidi kukaa na kutafakari, tunaona kabisa familia inaongezeka. Tutakuwa na kama mtu kingine kama haka tunakaona, kama kutuburudisha kila siku. Kwa hiyo ikawa ni kitu ambacho tunakifikiria kwa positive zaidi. Tukalipokea hilo jambo, tukamshukuru Mungu, tunaendelea kuliombea. Siku zikawa zinazidi kwenda. Lakini kuna watu wako JJ Family ambao sasa video tunashuti vipi? Kwa video nyingi zikaanza kuwa sasa za, kwa sababu actually tumbo likuwa linaonekana sana. Kwa kuna baadhi ya video zikawa zinaonekana, lakini hamna mtu aliye suspect. Hamna hata mmoja. Hata mmoja. Tulikuwa tunapitia comment tunaona hii hamjaona hii. Lakini pia tulikuwa tunajitahidi kwenye kuedit, kukata kata kadumu kaki. Chomoza mimi na kanisha. Kwa hiyo baada hapo tulikuwa tukiweka videos, lakini nyingi zikawa hazionyeshi. Lakini pia video zingine ambazo zingeweza kuonyesha kwa vipande tunavitoa, au nyingine unakuta unamsikia tu au unamuona mgongoni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo guys, ikawa inaendelea hivyo. Basi tukajiuliza, sasa tutaendelea kuficha hivi mpaka lini? Safari ya kwanza tuliwaficha sana mpaka ikaje ikatokea. Lakini sasa hivi inakuwa ngumu, kwa sababu tayari tuna mtoto tunayemficha. Tena tunaficha na tumbo guys. Hebu tuoneane huruma. Afu kikubwa pia kilichotufanya pia tukafikiria kuonyesha ni kwamba next month ni mwezi wa kumonyesha mtoto. Yeah. Ni mwezo birthday yake. Kwa sasa yake. Siku birthday yake ni obvious, lazima tungejiuliza. Kuna hivi tena. Kwani hatukuta kama ina maswali mengi, sio na nini na nini. Pia tukataka kuwashirikisha, kuna wengine humu tunasali pamoja. Yeah, kuna wengine hata hatujuani, lakini hivyo mnatupenda, yani mnatupa ile love kwa mbali, umeona? Kwa hiyo tunaamini tukishirikisha jambo hili, one way another tutakuwa pamoja, tutasupportiana. Yeah. And wako ambao wana hali kama ya kwetu hivi sisi, kwamba bado wana mtoto mdogo na bado wana expect mwingine. Maana tunaweza tukaelezea hata stress tulizopitia, maana mara kwanza ilikuwa ni very stressful. Ilikuwa ni stressful kwa sababu unajua hii issue ni issue inayowapaga ukishatoka kwenye uzazi. Kwa mimi unajua na mke wangu tumekaa kwenye process nzima nilikuwepo. Kwa vitu vingi sio kwamba nimesimu. Nadhani tokea mimba imekuwa, sidhani kama nichai kusafiri eti nimekaa muda mrefu. Ni kipindi kile tu mtoto amezaliwa nimekuja da. Nikaja kutafuta nyumba na nini, ndio nilikaa kidogo mwezi mmoja, lakini mtoto alikwashazaliwa. Lakini process yote nilikuwepo. Kwa hiyo siwezi kusema najua vile anavyojisikia mwilini, lakini ugumu wa kukaa mtoto zile usiku, sijui nini, mimba inasumbua. Hizo zote nimekuepo, kama ulikuwa kwenye video zetu umeona. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi pia nilikuwa nasema, Mungu wangu, huyu mdada watu anaingia tena kwenye hii process. Tunafanyaje umwana? Lakini pia kuna ile mtu anasema mtoto mdogo amepata tena mwingine. Yes, kuna wengine unakuta wanasema vibaya, unamwambia mtaje. Mtu sijui anaendelea kusema tambemea mtoto. Sio nani ya nini? Lakini mimi nimekuja baada ya kuja kukaa na kwenda hospitali, kukaa na wataalamu, kukutana na watu wengine. Naona ni kitu kawaida kabisa. Yaani tena normal. Kila mtu anayekutana naye anakuambia ni normal. Ni hakuna tatizo lolote. Sasa mtoto atafanyaje? Mtoto wetu ni very very healthy. Yuko vizuri, ana afya njema, mtoto wetu tumboni yuko vizuri. Yaani stop at chips. Hakuna shida yani. Yaani hakuna shida yoyote. Na pia kwa sisi ambao ni Wakristo, tumeokoka, tunajua kwamba Mungu anampangia kila mtu kuzaliwa kwa siku yake. Siku iliyopangiwa kuzaliwa kama siku ya kufa, tuwezi uka postpone. Kweli. Umeona? Kwa hiyo ni mtu kama alipangiwa kuzaliwa mwaka huu tu. Kwa hiyo sisi tukalipokea kwa furaha, japo stress zilikuwepo pale katikati. Ni tu kutokujua, yani
kwamba sasa tutafanyaje, mtoto bado mdogo, sijui nani nani. Nasikia. Lakini nakumbuka kuna kuna mama mmoja nakumbuka tulikutana naye hospitalini. Yaani ndio alikuwa kwanza kunigundua kwa sababu ni mtu mzima sana. Akaniambia yaani yeye mwenyewe tukaanza mimi mwenyewe nikaanza kunyongonyea. Akaniambia kwa nini unanyongonyea? Unajua utamfanya mpaka na mtoto aliye huko ndani ya nyongonyea. Akaniambia furahi tena jitutumue. Umesikia? Nikamwambia mimi ninaogopa kwa sababu unakuta unakutana na mtu anaongea mara mtu anasema hivi ni unakuta sometimes unajisikia vibaya au unajisikia stress kwamba kwanza unakuta na kuangalia tumbo. Akimwangalia anaangalia na mtoto. Kwa hiyo ina maana huoni kama utamharibu mwanao. Lakini ile mama alinipa ujasiri akaniambia inatokea mimi mwenyewe kwangu ilikuwa ni hivyo nikapata stress na mimi nikaenda kwa mama mtu mzima akanielekeza. Maisha yanasonga na hiyo ina happen kwa wanandoa wengi sana. Na hasa kwa mtoto wa kwanza na wa pili. Yaani akasema ukichana tena na mama hata daktari tulivyoenda kumuona akasema nini kitu ambacho ni yaani kwanza katoshangaa mimi ambapo ninakuwa na stress. Kama unakuwa na stress kuna watu leo hii wanatafuta watoto mpaka wanakoma. Wewe ukiwa umepata uzazi wa fast fast hivyo shukuru Mungu umeona. Hata kama watoto wanafatana kuna maelekezo mtu unafuata maisha mingine yanasonga na watoto wanakuwa tena uzuri nyewe bado ni vijana watoto wenu wanakuwa ni mnawaona hivi mnacheza kwa hiyo be happy yani toka hapo maisha vizuri kama mnapokuwa maisha yako vizuri stress. Kwa hiyo lengo la kutengeneza hii video ni kutaka twende pamoja sasa kwenye hii journey. Umeona? Pichane sana. Jibane sana. Mnanipa kazi kuedit jamani. Nikiona tukatumbo pale. No, yeye karakatoa. Guys, I can't wait na mtoto akishaanza kuonekana. Mtoto wetu ni very funny. Yeye ana mambo yanafurahisha sana. Kuna video zake nyingi sana hii simu yangu imejaa. Kwa hiyo tutawarudisha mwanzo kabisa ukuaji wake. Yaani the whole journey mtaiona. Then tutaendelea. Kwa hiyo tutakuwa na vitu vingi. Tutakuwa na yale tuna maendeleo ya kuona mchakato mzima wa anayekuja, lakini pia kutakuwa na huyu ambaye ni mdogo na mtamuona anapokuwa siku baada ya siku. Kwa hiyo guys, kuna vitu vingi. Na pia tuna video ya gender reveal. Tuna video sio ya kuwapigia simu wazazi, tutaonyesha namna tulivyopiga simu kutoa taarifa. Kila kijana anaogopa hapa mpaka tumbo linapata joto. Wewe tulia. Utajionea wenyewe. Kwa hiyo kuna vitu vingi guys. Kwa hiyo wewe ni mzazi au bado au uko kwenye situation kama yetu, unatarajia na nini? Twende pamoja. Tutakuwa kila wakati tunakuletea updates. Yeah, usiache kutupa comment, kujishauri. Yeah. Basi fanyeni hiki, fanya kwa sababu sometimes ushauri wako wanatupa sisi nguvu au juu ushauri wako unatusua sisi sehemu fulani. Peka sehemu fulani. Najua wako wengi ambao wanatazama wameshapita kwenye hali kama hii. Au na wengine ni wako mbali kabisa. Na wengine hata kama hajapita lakini ana experience ya kumwona baba ndugu yake au mpambe. Unakuwa kama nanili. Nani wale? Msimamizi. Msimamizi kwenye harusi. Umeona? Kwa hiyo tunapenda ushauri wenu, tunapenda comments zenu. Wengine mnatuambia vitu vizuri kwa kweli. Yeah, tunaangalia comments zenu jamani, tunawapenda sana. Kwa hiyo hii ndio lengo letu. Tuwe pamoja, tu enjoy hii safari, mtuombe guys, sisi wenyewe tunaomba, tunafurahi. Tuwe pamoja guys. Mkitaka kututumia zawadi, ututumie zawadi. Tukishafanya gender reveal, tukamwambia jinsia, hebu tumeni hata zawadi. Yeah, mkaribisha hata kutu kiatu kama mtoto. Si mimi na juzi mimi nimetoka kununua kiatu, nikanoka kiatu kadogo kidogo. Lakini kana mtosha. Kwa hiyo unaweza kutuma zawadi, ushauri na nini. Kwa hiyo guys, safari itakuwa pamoja. Kabisa. Kuna jambo jingine la kuambia? Hapana. Basi sisi tuage guys. Yeah, na tumependa pia kufanya video hii ya leo kwa sababu tunaongelea dada na mdogo wake. Umeona? Hey. Kama mara ya kwanza baba alisema siku kama ya leo tulifanikiwa kupata mtoto wetu wa kwanza. Yeah. Na ilikuwa ni mwezi wa sita. Umeona? Muda kama tumesha toka zetu, baba anashangaa, hivi ni mimi na mtoto? Umeona? Kwa hiyo tukapenda kufanya na video hii ya leo, yani tukataka kucombine matukio. Kwa maana siku hii ya leo tufanyaje? Tumreveal nani? Hata kama video hamtaiona siku ya leo tarehe 19, lakini mje tulishoot tarehe 19. Lengo letu ni tu kuunganisha matukio ya dada na mdogo wake. Basi guys, sisi hatuna ziada. Tuage. Tuseme. Bye. Bye. Shamaliza kazi.